Stories of my life, stories of my life, stories of my life. Joanna Show. Yo, what's up my people? Is your boy here, Mr. Brain Influencer. Na kama kawaida ndani ya show lazima tupianenge shout out before tuanze anything. So today's shout out goes to Christian penye huko, shout out to you, and shout out to Rodi. You people manze, thank you for the support. Na pia wale wako hapo ndani kina Frank, shout out to you pia, na big up to everyone mwenye anakuanga ndani ya show. So leo ndani ya show, show ya leo ni moto. Sitaki kuambia is about nini leo. Kwanza leo niko na furaha sana juu nimehost mwalimu. Sijui ndaweza sema nini. Anyway, before tuanze anything kabisa, we normally do a subscribe shout out pia by the count of 1 2 3. Ebu mfinye hiyo subscribe. Finya tukisonga tu grow pamoja. So ndani ya nyumba leo niko na 2 guests na kwanga na moja, lakini leo nimebarikiwa na wawili, na tukiendelea tu hivi, my people, I'm telling you, show itakuanga kubwa na tutakuanga na watu ndani ya show. So sitaki kuchokesha my fans hapo hivyo, na pia sitaki kuchokesha guests wako hapa hivi ndani. Na guest pia hizi kuingi maji. Unaweza onja tu kidogo. Ukisikia nimeongea mingi unasema acha tu niteremshie maneno na kasoda. So wanasemanga ladies first. Leo tunaanza na katikati yetu tuko na ladies, na ladies. Oh my, sorry for that. So tuko na lady, a mom, a wife, atajiintroduce hapo hivyo na tuambie yeye ni nani na leo kwa nini ameamua kuja kwa tujuane show. So fair chance to introduce. Thank you so very much. My name is Triza Masai. I'm Triza Lendira. Leo nimeamua kuja huku leo niongelele ile kitu yote nitaongea hapa leo. I think uko sure uko ready? Sure uko ready kuongea? Niko very ready kuongea. Bila feel ka yuko ready. Hebu Triza piga tu sip kidogo. Nika umetense. Triza ametense. Sija tense, niko ready kuongea, and I hope kuna mtu atalana kutoka whatever thing we are going to talk about today. I hope so too. Kando yake pia kuna agent nakwambia sitaki kusema mingi. Nisichome. Hawezi choma. Siwezi choma. Ni ngumu sana kuchoma. So mimi naitwa Roba, unajua sasa wengi hawajui, wanajuanga tu ni Masai. Hata mimi nilikuwa na expect uniambie mimi naitwa Masai. Naitwa Robert Ledira. Hizo ndo the real names zangu. That's why amechukua jina ya pili. Anaitwa Triza Ledira because she's my better half. My better half. Where are you now? So you guys are a couple. I would say we are family. Your family. Yeah, family. Mimi niko one out. Usijali kutanyesha tu. So Masai umesema unaitwa Robert, alafu Masai inakuja from where? Sasa I'm a radio host at Ruben FM. Mara yangu ya kwanza kuingia kwa radio. Nasema ni radio host. Yes, I'm a radio host. So mara yangu ya kwanza kuingia kwa radio, wase walinitafutia jina. Ile uliwapea chance nitafutie jina ama wewe? Nitafutieni tu jina. Mimi sitaki nijipatie jina. Walitafuta the whole day. Siku ya kwanza tukapiga shughuli, hawakuniita jina. Siku ya pili shughuli, hawakuniita jina. Bado hakuna jina na kufit. So kuna best yangu mmoja. Kwa hiyo organization yenye tuko, I'm the only Masai. I'm the only Masai. Okay. So akaniambia niaje Masai mmoja. And that was my name. So mimi nikiingia kwa show hivi Masai 001. That's Masai mmoja. Sasa unasikia ngadi kwa accident ikifanyika ama kitu ifanyika. Kulikuwa na abiria 30, mkorino mmoja na Masai mmoja. So sijui tuna stand out unique wapi. Your name sitaki kusema hiyo jina ilitafutwa sana. Anyway, is a nice name. Alafu Triza. So when it Triza. Yeah. Hiyo ni jina lako real. Kasema chami nijiite Triza ama ulipatiwa?
Nilijipea. Nilikuwa nimepewa jina. Ulichange jina? Yeah, nilichange. Serikali tafadhali ingilia kati. Hii tunafaa tujue jina kwa nini alichange jina. Okay. So leo ndani ya show tuko na couples na tunaenda kuongelea mambo mingi sana based on relationship, alafu based on marriage kwanza hapo hivyo. Unafaa tuanze kujifunza step by step. Si kila siku tunapeana ngas tu story. Tunafaa pia tukue na watu wanatufunza. Hii life ni kufunzana, si ni kweli? Na pia leo tuko na Masai za radio presenter. Nakwambia ndio kutuambia huko hivyo ndani ya hiyo room. Anatoanga wapi hizo maneno anatuchafuanga nazo hizo makelele nani wanapiganga pia ndani ya show. Pia mimi nijue pia mimi naweza pengine nitafutange hiyo backup sound So Masai, back to you. So like naona uko na mali na nitasema uko na bibi mrembo. Sasa kwa mali safi sasa hiyo ni slogan ya watu bado. Ni mali safi bado. Mali safi bado. Mali safi bado. Unajua nachunga tamsu zangu. Feel free by the way. Sasa tuseme uko na mali safi hapa hivi. Kuliendaje tu hivi ukasema mimi Masai lazima nataka my better half. By the way, I think ni upenda sana kusikiza story yake ya venye tulimit because leo nataka ni surprise. Unajua amesema it is in public domain, like tushaenda live akasema venye tulimit nini but kuna kitu part B ajayo mimi sijawahi sema. Sasa tunataka tusikie part A na part A inatoka wapi kwa Triza. So Triza inaona ni kama umewekewa lawama. It's about to go down my people. So I say that tulimit kwanza kwa online social media. Number 1. Hiyo ni platform gani hiyo una meet watu wazuri hivi? Kama ni login site. Facebook. Through a friend. Okay. Is a Facebook through a friend. Okay. His colleague. Kuna mmoja walikuwa wanafanya na yeye host. Walikuwa na host na yeye so tulikuwa tunakaa kwa plot moja na yeye. Okay. So mimi pale akaniambia I work na radio na niko na host mwenzangu. Tune in kwa Ruben. Uko unasikiza. So like every morning nasikiza watu. So akikuja jioni mimi namtafuta nimwambie host wako Masai back then alikuwa anatumia nini character ya Masai accent. Accent ya Masai. So sasa hiyo ndio ilikupendeza hadi ukasema okay alright. So mimi niko zile za na ni mzuri. Your accent ilikupendeza Masai. Umenotice leo your accent ilifanya ukaangukia mali. I think enough. Kwa hapo hivyo umekazana na kizungu mingi. Too much English. Well tumia tu accent ikabamba super akasema hey. Okay. Yeah, so one day Masai nikaona amenitumia friend request kwa Facebook. Masai alijuaje wewe na akakutumia? Alijua because mimi ni friend wa friend yake. So kwa Facebook me I don't know au alikuja tu akanitumia. So kufungua nikaona si huyu ni best ya huyu. Unajua venye ni best ya huyu na pia mimi kuna venye. So siku accept at that time. I went through nikapata mahali ameshika mtoi. So I got bored. Akasema hii ngoja. Masai mtoto alikuwa wa nani? Masai mtoto alikuwa wa nani? Alikuwa wa jirani. So I felt so bad. Kona ni kama sijui kwa nini nilifeel vibaya but nikasema wacha tu ikae. So kwa nini amekuja? So in short ulikuwa unamwadmire Yanga lakini ulikuwa umepata chance hujaimuona. Sasa umemwona first day kwa na bado ni kwa picha uko na mtoto. Nikaona ameketi kwa nyumba uko na mtoi. Ka feel like I felt so. Sasa bado hukumfollow back? Sikumfollow back. So tukakaa like a week. Nikamfollow. Kasema let me try. Tukakaa bado aniongeleshe hakuna kitu ananiambia. Sasa hii let me try ilikuwa try ya nini? Juu uliona ako na mtoto. Unajua kwa nini alikufriend request? So after 2 weeks guy akakuja kwa DM yangu akaniambia hi small C's. Nani alikwambia hivyo? Masai. My people. So nikumoto. Ngoja kwanza kidogo. So nikamdua high small C's. So hapo nika give up like ile ni sawa hivi. Hadi umebeboa. Yes. Amekusista zone. Hiyo nayo ikanihit sikumjibu nikakaa kwanza. Sasa nikaachana na yeye. Ukasema hata au ku reply? At that time no. Masa uliona kwa wadi yote tu uliona tu ana kasizi. Na kwanza high small C's. Unajua hiyo time kitu moja hakuwa anajua
nilikuwa napitia through some pain za relationship, so I never wanted like, nilikuwa nataka ile break like anybody mdem yote na kampo life yangu, wewe ni mwa sister zone wote. Sasa like, ukikuwa kwa nini ulimsmall juu hapo hivyo ni high small sis hiyo small? Nilimsmall sis kwa sababu niliona she's young, number one, she's young, na umeona tu msee like for online mtu akiingia DM aanze kunini, mimi hutaka create conversation, nataka kujua msee sana like anadu nini, kujua msee kwanza before you even ask anything. Na ndio mistake wase wengi ufanya. Umejua tu msee jana ushaanza mistari, kesho yake kesho kutwa unataka kama kwako hivyo, so ulitaka tu lazima tuanzie zero. Sasa unajua hapo sasa yuko under heartbreak hapo sasa unajua, but there was something unique nikimuita small sis kwa sababu usually nimepata DMs mob but si replyingi, I'll be open, si replyingi because unaangalia mseta nikireply hakuna kitu ya maana tutaongea, unaona, lakini si yeye kutext ni wewe ndio ulitext. Personally ndio ni mtext pia mimi, kuna venye niliona kwani na before hata acha nijaribu ka small sis but unajua the best thing ni alikuwa anaongea na best yangu sana, unaona, na best yangu knew what I was passing through, so alikuwa ni kama indirectly ananiambia msee acha kulalisha. Alafu sasa back to you Triza. Yeah, so after again another 1 week, so nikaenda back sasa ni reply nikamwambia hi bro. Lakini wewe kumcategorize which bro, either big bro so like all the two bro. Ile nyingine inafuatia ilikuwa I'm so happy having a small sis in my life. Sasa unaona hii ni sasa ni nijitoe. Bado ni Masai anazidi kuspoil maneno. Huyu ni Masai Yeah, so nikaambiwa hivyo na sasa nikamtake kama brother. Okay. So ikakuwa ni because in their family they've got one sis, I'm the second sis and you are the smallest one. Yeah, and as he said nikaona at least ni mtu naweza seek maybe advice kutoka kwake and all that. But haikutake tena ati a month or nini sasa kuacha kuitwa sis. So akaniambia you'd like us to meet, nikamwambia hiyo pia mimi si lazima nikae ngumu, si nimeitwa sis sana. Sasa sis utaka ku meet bro? No, sasa si haraka hivyo. So what meant me meet him for the first time, kulikuwa na donation na mimi nilikuwa na hiyo kitu ya donation ilikuwa ishaingia kutoka kitambo. So akaniambia, nikaona wamepost kwa Facebook yao ya Ruben eti they be giving food and clothes to the needy. It was in December. So nikasema si ni chance. Ni chance sasa. Alitaka tu meet. Lakini hapa tunaenda ku donate na tukidonatiana pia. So kama sina pesa si nitakopa. Usiseme ulikopa. Sikukopa. So nikaenda kwa room nikasanya nguo na everything. Lakini sasa kwa mind yangu ni I'm going to meet this guy now. Sasa hapo hivyo you not after donation, unataka tu kumit mtu. Yeah, though nataka tu kupeana but it's good because naenda kupeana kwa mtu nitaka kummeet. So I went and sikuwa na namba yake kwa Facebook, pia nini directions kutoka kwake na kila kitu na akani direct and I went. So hapo ndio maneno ilianzia. Bado hapo hivi ni Facebook, hata mjasema bado. So when I went kuingia kwa gate nikapata 2 men wa workmate wake mama hapo. Nilikuwa na bundle of unga na clothes, bag of clothes. So nikasimama na wao tukashake hands na nikasikia one of them akaita na Roba. Huyu si yule Roba mwenye Roba wa Facebook. So nikasikia Roba, nikaona Roba amekuja. When he came, siwezi explain how I felt waiting for him to come. Seeing him walking towards me, siwezi eleza kwa feeling how I felt. So when he came, akanipia kwanza hug. Ngoja akakupatia hug. Si small sis. Yo. Hiyo nayo nasikia kukata. Sasa wakati Roba, wakati uliona Triza ukasema sasa ndio sis. Ama pia yeye amesema alikuwa ana feel kale ka feeling na wewe hiyo time bado you know the best thing yenye alikuwa anafanya alikuwa akiongea akipiga tu story na best yangu angenyamaza. Before tupige link hivi mimi nilikuwa kwa host wake ya morning breakfast show. So before tuingie kwa link ananipatia 411 niaje jana nilikutana nikasema kumbe kwa hivi okay ni sawa. Kwa hivyo ulikuwa na hint lakini yana clue. But ile kitu nilikuwa nayo
sikuwa nataka niharakishe anything ni kuja kuhata mtu wao wenyewe baadaye. So mimi nilikuwa na buy time tu. But sasa hiyo siku yenye alikam job tu hivi, mimi kumuona nikasema uko katikati ya my two colleagues wamekusalimia. Na by the way unajua kimuita nilikuwa juu ya balcony. Sasa hao naona tu hapo chini watu wamsalimia. I said I'll do something unique. Mimi nikishuka hapo chini hug mara nayo. So ukwenda handshake nini ukasema leo alikuwa anataka kunipatia mkono nikakataa. Nikamwambia nataka hug. Triza alafu. So nikatoa hiyo hug. Nikasikia tu nikae hapo. Kuna kale ka vibration. Kwa nini anatoka? Kwanza ni yani first day ya commit. Na ni sis bado tuko kwa sis zote. Tuko kwa sis tu. So he took my bag. Au wengine walikuwa tu wamesimama na akaorganize venye hizi zingine zitapelekwa kwa room everything. Na sasa nimeenda na yeye ni ule mtu nimekuwa nataka kumeet for so long. Nimemeet, tumeenda kwa ile room amenipeleka niende tuweke hizo vitu. Tumeweka na ameenda. So nimekuja kufanya nini? Amedisappear. Wewe uko hapo na vitu na ujui sasa friends wake. Yeah. So mimi nikakaa hapo nikasema hapa leo. Ngoja Masai, unafikisha mgeni alafu una disappear. Okay. Unajua mimi place yenye nafanya job, by the way mimi ni msave tu mob. Ni si kazi tu moja peke yake. Nafanya na double like around 4-5 people kwa the same organization. So mimi niliona si amefika nimemsaidia kubeba bag. Uko home. I trust au kona like ata feel bad umetoka hivyo. I felt bad. But unajua place yenye alikuwa na stay alikuwa na stay na one of our colleagues like flat moja. So nilikuwa napata ile time pia wa catch up. Unajua ni mabeshto wamejuana kutoka kitambo. Lakini sasa si wako bado na ile time ya huko nje. Masa anajaribu kujitetea. No, ashaikuja kukwambia yenyewe kuna hiyo wakati nilifanya hivi and I'm sorry. No. Hata nikimkumbusha aje. Hawezi. Alafu sasa amekutoroka umebaki na colleagues. Mimi nimebaki hapo so I'm like I want to go. So nikatoka hapo around 1. Akakuja akashughulika kwanza zile vitu nilikuwa nimepack zianipakiwe nichukue bag. So nikaona pia kuna kabidi kuna venye anataka pia anione. Yeah. Kwa hivyo alienda na akarudi. Akarudi after a while but ni ile kukuja na kwenda. Aniambia uko sawa niko sawa. Amna ile like talk to talk hivyo. Tunaiona hiyo that is what I was looking. Yeye alikuwa busy na donations hiyo alikuwa na So nikatoka hapo around 1 I just texted him goodbye. Nimeenda. Yeye ni nani? Ngoja. Umemwambia bye? Akasema sasa hapana. Akatoka akachungulia kwa watu wako mbali. Wacha waende kumdem tutaongea na yeye. Baadaye nilikaa I think it was on 22nd December last year. Yeah. Tumiaka tumepita. Tunaongelea guys wale wanafikiria hii ilianza sasa hii wamesema ni tumiaka so kuna story hapa. Yes. It was on 22nd. He called me akaniambia are you busy today? Luckily hiyo month nilikuwa na leave nikamwambia no not busy. Akaniambia be ready by 6 I'll be taking you out. So mimi ni kweli nataka kwenda hii out. Basi sasa huyu jamaa simjui na bado hakukupatia chance ya kumjua ile wakati mlimit. Na sasa si unajua mkienda by 6 hakuna time. So tunaenda Kitengela. Sasa mbona ulichagua 6? Nilimpatia enough time aende saluni. Wewe nakwambia leo ulikuwa umepewa time. Yeah, nikapewa time nikamaliza by 6 ni ako zile za are you ready? Na si unajua madam 6 yetu ni 7. Sasa bado ulipewa time tu mzuri na wewe bado kajiongezea. So nikaenda by 7 akanipick tukaenda. Mimi kwa gari wanachapa story na brother yake, the brother was there, wanachapa story na brother yake, mimi niko zile za kai. Let me give my number to a friend. Just in case. I was that bad. Just in case. Yes. Hebu quote underline your word. So nikaambia my best friend in case anything happens to me, kindly give my mom this number.
tukaenda. Mimi naona watu wako wawili kwa gari na uko peke yako. Na story sasa walikuwa wanapiga ni like huyu leo hii gari tukaenda out, and as they always say, the rest you know. Hiyo ni part enye Triza anasemanga alijua vile walimit na Masai, lakini Masai ametuambia kuna part B enye Triza ajuingi ile. Sasa leo ndiye anaenda kujua Masai. Back to you sasa, tunataka tujue part B ya Masai. Masai alisema hii ni siri, yeye hata Triza anaonaga Triza nguzi. Ni nini hiyo unataka kutuambia enye Triza hajatuambia? Unajua kuna kitu funny enye ili happen with my colleague tukiwa na job. In as much as alikuwa ananipatia story ya Triza, but aliona niko so keen na details za Triza, na sikuangi keen na stories za watu wengine. So ni kama pia to some extent ni kama alianza kuwa na ka interest pia like okay, mbona kama kwa informer akajua sasa so tulikuwa tunabonga tu fiti. So ni tukiingia in the morning kabla tuchape show, ananiambia by the way jana kulikuwa hivi na hivi na hivi. So na kwanza tu nisikie jana walikuwa naye, aniambia jana aliniulizia hiyo show mimi naipatia Triza, unaona ulikuanga una but most unajua most of my energies hiyo time kwa ukisikia tu jina Triza tuchape show. Sasa Triza anajua yeye ni small, lakini wewe hapo hivyo show ina wewe watu mlikuwa mnasikizanga show ya Masai, hiyo show iko anga yake. There was some energy behind it. Some energy. So si tunapiga shughuli. So before your donation ifike hiyo yenye alikuwa anasema ikam, best yangu nilimwambia no, it is a high time ni meet you mdem. Sasa best yako huyu colleague. Sasa huyu colleague mwenye wana stay pamoja na huyu kwa flat moja. But best yangu alikuwa so skeptical. Hakuwa anataka hata kunipatia namba yake. Alitaka utafute wewe mwenyewe. Mwanaume ni kwa ilibidi mimi niingie DM Facebook niaje donation tunafanya siku fulani, nataka ukam. Kuingia Facebook ni huyo best yako alikunyima namba. My brothers, my bro code. But hiyo namba hadi wa leo hakuwa nipatia namba yake. Nilihustle na yeye kupata hiyo namba. Triza, unaona hiyo jani. So bado hata kama alikuwa na kushawe, kuna vinya alikuwa na struggle na hataki kwenye. Unajua mwanaume ni kile kunyamazia. Sasa hiyo time yenye alikam akileta donation, the reason why nilimhug number 1, nilikuwa nataka pia kuprove a point kwa mabeshte zangu. She is not just anybody. Na tunakumbuka bado nilikuwa nimenyimwa namba. She is not just anybody. Yes. Nikampea hug na nikamkaribisha. Alafu mwanaume mgani utaona mdemo amebeba bag, amebeba vitu zingine kwa mkono, mshamgotea na bado ameshikilia. Mimi nilimpiga hug na nikamtoa bag. Nikamwambia acha nikubebe bag. Lakini Triza hajaongelea hiyo part. Alisema tu ulikuja kama hug. Triza huko na like ilikuwa tamu. Hiyo nilisema hapa. Hata kama ni small si. Sister tunatoka hizo ni au sisters. But the best thing ile Triza mwambia ndio nimuite sis, it means you have to be close to me now. Because niko na mabeshte wengi madem, but I've never called them sis. I call them by their name. Ukienda hata kwa Facebook page yangu, you comment the names darling nini, I call you by your name. Unaona? Because nilikuwa nako like a personal space, sitaki wase wengi wengine. But huyu alipita sijui na siku ngapi, siku 2-3 ashapita mpaka ashakuwa sis. Triza, unaomba kila asubuhi. Ile umeamka tu asubuhi umechapa prayer. Hadi hiyo unikumbusha. Wallahi, unaona hiyo sisa, unasikia tu kila mtu anatajwa na majina zao. Wewe ni kama kulikuwa na kulikuwa na connection. So ushaipenda msee, mmeongea but you've never met that person. Mnaongea daily, almost daily. If mnapiga story nikaa like mlimit 10 years ago. That is how comfortable I was. Nilikuwa comfortable na yeye. Na nikukumbuka hapo nyuma nilikuwa kwa relationship kingine, mimi sijui venye tu kaliisha. Nimetake break yangu. Bado ulikuwa kwa kale ka break alafu na but huyu akika mingi nilikuwa nimetake ka break kiasi. So nikaamua wacha nianzie kwa sisi sasa. I want to make things right now. Sikimbilia tu nikuite babe sijui nini. I don't want to do that. But your sister ili work out. It worked out for me because nilimleta close. Because na yeye siko najua kama unajua kuna pia ladies wenye kwa principle sana, if you start kuita majina zingine they shy off. So mimi nikasema mimi sitaki uripotee, and at the same time sitaki kukulose. Wewe kwa tu sister yangu, we can be talking anything. Okay, tu karibu. Na bedhe hata kitu ilikuwa inanisumbua job. I used to tell her, naomba ni aje bedhe siku yangu ilikuwa fit ni hivi. So sis, awe niombe tu. Bado tuko season. Na sis ananisikiza tu.
Lakini mind ya Caesar hapo hivyo ana feel tu vibaya. Lakini bro, kwa nini lakini unajua pia kila mwanaume anakuanga na tactics zake, plans. Yanakuwa na zile steps ya Masai hapa hivi ni unique So kwa hapo hivyo unaona like unaweza anzia tu katikati, hapana we itaana hata auntie ukipata tu mali safi hapo mwite auntie mwanzie mahali But the most ile kitu nilipendeanga Triza since day one, si mdema anapenda madharau. Haujui huu msee, you've never met this person and venye anakureceive na a lot of respect. Hadi mimi nikicommunicate naye by the way nilifeel hata mimi Mr. Kweka ndongo makubwa. She's so humble and love and respond yake ni ile respond now you feel like huyu anaongea na human mwenzake. Unajua kuna ile respond mtu anaweza kupatia ufile kwani unaongea na mnyama ama ni mtu, but me I agree with you hapo hiyo part yake ya respect. No, she's very respectful especially kwa simu. Na ukifikia place ataongea vibaya kwa simu, hiyo hata anakuangasha niambia beba hapa kuna shida. But nilimpendea hiyo, she's respectful na ni mdm anataka dialogue sana. In as much as you want to know me, I also want to know you. Unaona? So hiyo siku yenye akianza kupeana donation akitoka, wacha kusema yeye alikuwa na haja ya kuongea. Mimi nilikuwa nayo times 10. But hiyo niko na roles 3. Ni receive donations, kuna kuanga standby ambulance driver job kwetu. Na bado nifanyanga job ya technical. So nimekuwa tu on standby, naambiwa kuna gari moja imetoka na kuna kesi yenye ni 50-50 hapa. So na have kutoka hapo. So apart from being a radio host, bado mimi ni paramedic chini ya maji. So niko like donations zinaenda sawa, guests wako sawa, wageni wako sawa, check. Sawa, Mona Reason alikuwa na move around. Hakukuwa peke yake, alikuwa 3 in 1. So nikarudi like kuangalia simu. Goodbye we shall. Goodbye saa ngapi na hata tujaongea. Nilitoka kwa gate mbio, nikaona huko juu nikamwambia sawa, nimekuona na nimekuona kwa mabeshte zangu. We will catch up. Now I have your number sasa. Now we will catch up. Hiyo namba alikupatia. Sasa hapo si nilijiitishia, sasa ilibidi. Simpatie namba tunyeka kiru ama ulisemaje? Kama kitu. Nikupe. Nilikuwa vile alitisha namba ama nikujulie gali. So hiyo time nikatoka nikaona wameishia, nikasema ni sawa, we link up. So nikamwambia actually venye nilitoka hapo nilienda kwa my bigger bro, nikamwambia ni aje, I'm thinking nataka nianze kudate tena. Akaniambia msee, wewe venye tuko nayo hivi, wewe kudate saa hizi na zile heartbreaks umepitia, wewe wachana tu nayo kwanza. Wachia mapenzi wa Wahindi. Akaniambia uzuri hakunivunja moyo. Akaniambia ni aje, aliniuliza tu swali moja, what do you feel about her? Before uanze kuniambia unataka kudate ama nini, what do you feel about her? Sikumjibu, nilikosa wadi ya kumjibu. Sasa hiyo unajua sasa hauko sure pia. Si uko sure kwa sababu tujaika chini, tuko na candid talk. But it was ile kitu aliniambia ni on your first date nitakuwa. Mimi nikapata. Kwa hiyo alikuwa bado big bro kwa. Nikapata sai. Unaona alikuwa na witness. Huyu jamaa alikuwa hawezi jisimamia. Nikapata. Alikuwa anakuja na backup. Nikapata sai. Sasa hiyo nikamwambia niaje twende. And that was our first date. And that was your first date. I would wish tuirudie tena na tena. Because at least hiyo siku I told her something, vitu zenye ningetamani kumwambia all that time. And kitu yenye nimpendea, she listens. Au sikiza. Si unajua most people kwa relationship, they don't listen to understand, to give an answer. They listen to respond. They listen to respond. But hii yake ilikuwa unique. Alikuwa ananisikiza nini, ananisikiza. So nikamwambia kadeti ka kwanza ndiye aka sasa kameivana. Na mimi nilijua hiyo time after kadeti ya kwanza umesema sasa hii imeivana. Sasa hii mimi niko na date. Umetolewa sister zone, ka small kwanza, acha ati sister zone, ka small sisters. Ulifilaje? Nilitoa babe nikamwangalia. Akastuka kwanza niangalia. Ni yeye ama? Bro tena, bro. Bro kwani? So nikaitwa babe. Nikasikia utamu.
Utamtu kuchenjiwa jina. You by the way nika umepatiwa promotion. Yeah. Mpromotiwa. So unaona hii ni kitu I've been waiting for na ime happen. So I was so happy. That day I was so happy. And ilifanya hata tuende like 3 days kutoka 22nd. Sasa tuende zingine mingi. Una feel like tunataka kusikia tu hiyo word tena. I remember there was a time I traveled kwenda home and he was like, babe, kwani uko happy? Nikamwambia niko ushago. Akaniambia please kindly kuja tu rudi. Sasa ukatoka ushago? Mimi nani? Na yeye akakuja Machakos na mimi nikakuja Machakos. Na ni usiku, mapenzi itambui. Hiyo time wapo kukuwa na kafi. Haikuwa. Wewe uko hapa hivyo unapigiwa simu, babe uko dawa hapa na siko dawa. Hawezi kuja hapa hivi watu wametoka ushago ati. Kwanza kutuma fare. Fare and I need him. In as much as I would say that he needs me, I also need him. So I have to be there. Hiyo fare wacha. Sasa kuna huyu anakusikiza hapa. Yeye anasemanga hizi kuja before mtumie fare. Unaweza mwambia nini? Mwambie hiyo fare apige simu inunuliwe nyama afike akule. Sitaki kuongezea. Naweza ongezea tukaribu maneno. Yeah. Umetoka ushago. Umeacha watu wa ushago. Watu wamesikia tu uko na safari, si busy. Yeah. Hawendi kupiga busy. Umeenda kuona mtu wako. I told my mom na narudi na that time juu nimeona hii kitu ni serious na nimeona ni serious within a very short time. I wasn't so sure about it, but I told my mom na nikamwambia mom, you just have to pray for me. Na nitaenda saa hii Roba anakuja Macha. Oh my. So my mom akaniambia be safe na uende ukifika tell me. Sasa ukafika Machakos usiku. Mkamit kwa giza. Na tuko. Uogopi jamaa maybe anaweza kuwa na plan zake. Si tumeenda 3 days. So sasa yuko much comfortable. Kwa sawa. Roba. Wewe sasa wewe ni kutoka Nairobi. Kwa guts unaita mama kutoka ushago. And mamake aliteta sana. That is my mom. Mother-in-law. Yeah. Kwa nini? Mapenzi ni ya nini? But nikitoka niliambia mom and we had one thing in common. Yeye aliambia madhake na mimi nikamwambia mom niaje? Mimi natoka naenda Macha. Sasa my mom alikuwa like, wewe msee, si mapenzi imekuchapa sana. Si relax, kijana wangu fanya kazi. Kijana wangu. Tafuta pesa. But akaniambia, enda. Then we'll talk about it tomorrow. Because alikuwa ananiambia nataka kuona kesho in direct. Unaona? So mimi huyo Nairobi Machakos nimefika. Hiyo siku, that was the day nilichange jina yake from Triza. Hiyo ni nini? Date ya 3 ama? I think it was the 3rd, the 4th. Yes, sasa ni 4th. Juu hizo 3 tumekuwa nazo Nairobi. So hiyo kutoka Macha ni ile tu nataka tu muonane. Okay. Yeah. Nilichange, that was the time nilichange jina yake kwa simu yangu from Triza to my world. Yeah. Ngoja ukachukua tu dunia yote ukapea Triza, sisi tuishi wapi? Nikamwambia sasa wewe uje ukigonganisha hii gari. Para kasha kila mtu abiria dereva yote. Triza kwa hivyo wewe sisi wote tuko kwako. Dunia mzima yani wewe msichana. Hata unaitwa Be, kuna watu wanaitwa dunia huku hivi. Wewe unaitwa Be, unajisikia na to make na baada kufanya story ko interesting until today sijai change hiyo jina. Niliongezea tu jina lingine mbele. Hiyo ya mbele ni Sweetheart. My world sweetheart. Ani dunia. Sijawahi change. Until today. Yaani wewe anaitwa tu dunia tamu. Ndio maana kumbe hakuna utamu, ni utamu yote ilikuwa Triza. Anyway, tunasema ka change jina yako. So wakachange jina, I went to see the mom. Sasa ni kesho yake, your mother-in-law? Sasa, my mother-in-law. Tumeenda kumuona ile time nimetoka Macha, huko kwenda Macha usiku. Hapo ndio kwanza tulipashwa war. Vita ilikuwa yana. Sasa vile akatuambia next time tusiwarudia kitu kama hiyo ni kama kurisk maisha ya nini. And the mother received me so well. By the way, I've got the best mom-in-law. Hata mimi natafuta mom. Alafu
Mama akawaambia nini? So tukakalishwa chini tukaambiwa mapenzi ikifika ni hapo. Sasa unajua hiyo siku ya alikuwa amejam. Hiyo siku yenye tumetoka mapenzi kwetu ni 10. Okay. So my mom ako zile za 10. Okay, macha ni kweli ni hapa. So my uncle alikuwa home, my mom akaniambia let me talk to your uncle akudrop. Sasa uncle yangu nitamwambia ninaenda wapi? Uncle no. Uncle nipeleke kwa be. Nikamwambia mom don't worry. Nikaita mzee wa bike. Akakuja tukaenda. So nilikuwa mzee akiamua kunipeleka macha nitamlipa. Akiniambia Triza nitakupeleka. Unamlipa. Uko ready. Hii ni mapenzi na okay. So mapenzi inafanyanga ufanye vitu zingine crazy sana. So after hapo kumit mamake na kila kitu maisha ni Masai amepata bibi. Kutoka kwa unajua nyamgeti story kutoka kwa small seas to my world. Kwanza alafu hapo mbele wakaongezea sweet. Huko hapo hivyo umechapam. Ume struggle. Fair nini. And also let me cut you short. Sorry for that. Hii time tumeenda donation Masai pia sikumwambia. Hii time tumeenda donation nimemwambia goodbye. Amechungulia ameona mimi na friends tumeenda. Jua pale pia nateteshwa na wale ma friends wake. So the friend the host kainta ni kama pia alikuwa anataka kitu ianze. So kwa njia niko zile za mtu nakujua nakuja aje kukunibeba ukinibebaje wewe. So I'm like oh my god. So mimi niko zile za nilipatiana namba liti. Namba tumepata. Because nilinyimwa by the way. Ulinyimwa namba. Nilinyimwa namba. Aki Masai lakini ume struggle lakini the struggle is real. Like struggle yako imebea fruit. Masai kama sasa huwezi niambia we kama Triza anaweza toka huko yote na ni late akuje tu kukuona. It's real. Hata si blind. It's real. Hiyo yenyewe inasema kati love is blind. Hiyo yao ilikuwa inaona inachungulia na jicho moja. Kama sasa hebu tupatie tu kidogo, hebu tuguzie your love journey sasa. Sasa Triza amekubali kila kitu. Umepanga sasa wewe ndio wife. Me one thing I would say na Triza, mimi semanga I'm lucky to have her kwa sababu huyu ni msee, tuko in good times, tuko in bad times, tuko na zile ups and downs za relationship. She'll always be there. In as much as atakupanisha kuambia hii hapana sitaki next time hivi, it's normal. It happens normally. She's always there and one slogan tunakuanga nayo kwa relationship yetu, no matter how hard it is, we never quit. Yeah. Mimi hata ile nisikie nimekupigia simu na kuambia sasa kesho Triza mimi sitaki kukuona. Jua kuna ka bottom line hapa tujafika. No quitting. Kuna kitu hapa, kuna ka line hatuwezi ruka. No quitting. Sasa leo upewe tu chance ile uambie Triza kitu moja ile hujaimwambia sasa kwa show watu wanakuwatch. Naweza mwambia nini? I'm just lucky to have her. She's a blessing in my life. She's a blessing in my life. One thing yenye naweza nikasema pia si sijakuwa kwa relationships nimekuwa nazo but yake ili stand out. She's a blessing. Na ever since she came into my life, me by this takudanganya, I saw progress. From where I was stuck to where I am, to whatever things I'm doing, it's courtesy of her. She made me see the progress. Wow. Yeah. Mimi sitaki kusema mingi hapa hivi. Sasa Masai, unaambia kuna mtu hapo hivyo anakusikiza tu sasa hivi. Amesikiza hiyo ni relationship yenyu ikianza. Alafu kitu fani ni eti you are a radio presenter. Izile challenge una face na marriage. Ni noma kuwa in radio and nilikuwa na prepare Triza. And sometimes alikuwa na feel, wacha nichome kidogo. Alikuwa na feel so insecure. Napiga show ya Sato, she has to come in the studio and stay with me there. Saturday? Kwa studio? Anakuja sababu naanza saa 1 to 10. Lazima akam. Babe, mimi nakatu pale kwa kona. Wewe fanya tu mambo yako. Assume si yuko hapa. Anasikia unapatia shout out tu huyu super nini. Sasa there is a day. Okay, tunafacingi vitu mingi sana. Radio host tunafacingi vitu mob. Inatakanga courage. Kuna dem msichana alicall akaniita babe. Manze babe. Triza hapo. Wewe. Ngoja tulia kidogo. Ametwa babe. Niko hapo na niko zile zaidi. Si unajua niko pale kwa kona kuna wifi so niko hivi. Sikia babe.
nikamwangalia, maybe hiyo babe imetoka hapa na kulikuwa guys, I'm sure kulikuwa na break hapo hivyo ya 30 minutes. A moment of silence ile like samahani mteja wa nambari. Masai ana feel like naweza sema hiyo kitu sahihi. Masai umeitwa babe kwa show. Nimeitwa babe. Na uko live. Na mimi babe wangu amekaa. Babe ako hapa. Sasa hii ndio neutralizeaje? Lakini sasa unajua sisi ma radio host. Nikamuita tena sasa by name yake sasa. Because sisi actually kwa radio hatunanga numbers za wasee. Tuna master sound. Sound ya msee venye anaongea. So venye tu aliniita hivyo nikajua uni nani? And it was some few days to my birthday. Akaniambia hata siwezi kupata off guard wewe. Nikamuita venye nilimuita by name, nika neutralize. Nikaona huyu amerudi kwa simu, nikajua we hapo sijachoma. Alikuwa hivi akasikia be. Macho zika. Okay, ngoja useme nini? Utasema nini? yeah. Wewe huku tense kakalia huku kwanza. Uwezi tense. Ukiwa kwa mic, uwezi tense. Sasa hiyo ni challenge yako umeface. Hizo ni challenge ni normal. Kwanza ukiwa kwa radio ni normal. Sasa after show umechapa show unakujanga kujiexplain like babe huyu alikuwa tu fan mtu tumezoeana man. The best thing na Triza is that she is very understanding. Once tumekaa chini na nikamwambia this is how I do my things, nisikize even without calling or without doing anything, just listen what people do. So akasikiza na akajua how radio operates. Akajua people will call you all sorts of names, but at the end of the day you know yourself. Wewe unajijua, unajua nikitoka hapa niko na mtu wangu mahali, niko na familia yangu mahali, and these are the real duties I need to do. So kitu ni mshukuru sana, she is very understanding on that, na hajai niletea issues na watu wa radio siku hata moja. Hajawahi. Sasa usikiaje like mzee yeye anaweza amua haribu ndoa huko nje ama ajenge. Najua sasa is a radio host anza call aseme leo tunapatanisha Triza na nani ama tuachanishe Triza na nani au filaje? It's a good feeling. Again with the challenges, Masai kuna moja meacha. Most of the challenges zenye nimeona kwa host kwa radio presenter na a family man ni time. Juu mimi kuna ile time I just want to be with him. Hiyo time agonea. Mpenzi msikilizaji, kwanza sijui ku-host radio presenter. Hebu tuchapie moja. Huyu ni Masai kwa nini? Kwa studio. Karibu tena sana msikilizaji ndani ya Club Edition, na hii leo mimi nakwambia wewe my friend. Sana kwambia tuko na radio presenter hapa hivi na bei wake hivi. Sasa bei wake anatuambia zile challenge you feel like babe leo hapana ungeenda onea. Unaona sasa kuna ile ya hii najua ni working time. But on Sunday ama on Saturday ile day najua hii day anakuanga off. Sometimes I also have to take off from my work. Nikuje nikae na yeye juu hiyo time kwa nyumba. Utasikia tu simu from nowhere. Kuja. Masai, uko wapi? Sijui kuja uko net sounds, sijui kuja ufanye nini. Sasa tell you can I ban? Umeban. Tuliza ban. Choma. Asubuhi tumeamukia kukosana. Choma hii ni show ya tujuane show leo tunajua Masai. Choma. Masai uko wapi? Kuja kazi saa hii. Na unaamuka unaenda wapi? Tunaenda kwa Mr. Brain. Anaamuka tu. Yani unapatanga zile time you need him most ndio anatakikana kule. So to me hiyo ndio challenge yenye naweza sema mimi upata sana. And then unajua for a woman sitaelewa. I want him to understand. Na wale watu hawaelewi si yeye ni the world. So me I'm like si babe awambie ini family time. Basi sasa hawezi juu kuna ile ni mass lazima lazima aende. So to me feel poa sana having him akiwa hivyo venye yako. Unaonanga hizo challenge unaonanga ni kama ni turn down. Sasa hiyo unaonanga ni kama challenges like 100. Hiyo time tu moja. Sasa yeye fanya anything like sasa amefanya makosa. Najua hii nimetoka hii from nowhere nimereceive a call. Nimeitwa kazini. Kuja job. Kuna ile anaitanga kazini anajua. Alafu akirudi ama anajua sasa nikifika kwa nyumba. Juu mmeniita nani anaenda kuniita? Sasa yeye fanya nini ile unafila? So mimi kuna mwenye kuja tu kwa nyumba, nimwangalie ni kae chini kama mwanamke nisemee ni job anyway. Ameitwa si yeye amejiita ama amejipeleka. Juu hata mimi kuna time ni job ninaitwa tu anytime. Ananiambia babe, huko umewaambia? So yeye anataka mimi nikuwe nimewaambia na yeye akuwa amewaambia wake.
Masai wewe umetoka umeamshwa na simu tu boom. Ndio maana hata nimezima saa hizi. Already walikuwa shaanza kupiga. Unajua. Okay, kwa mshapa kwa show yangu. Ngumu. Imebidi. Unajua ile kitu inakuanga ni najua when it comes to time na like I said na dabka wase wengi hapo job and I thank God for that. Na kuna vitu specific nafanya unapata hata nikitrain wase within no time utapata amesahau ama ameenda amefail kitu mahali but mimi niko poa. So unapata sipendangi in as much as it is your thing, sipendi kuona ikifail. I always love success because success yangu, success yako, success ya mtu mwingine tunakuwa successful sisi wote. Unaona? So unapatanga like kitu yote imeshinda msee, tafuteni Masai. Hiyo kimshinda, tafuteni technician wa nje sasa. Sasa ni Masai anatafutwa. Masai pia naye ako hapa hivi na bei. Sasa niko na bei hapa. Sasa ndamwambia hii imetokea tu ghafla benvu. Wanasemanga ghafla benvu. Waswahili sisi si Waswahili. Kiswahili sio mdomo chetu. Si mdomo chetu. Pia Kiingereza. Sasa nakuanga 50-50. Kwanza time ni utembea kwa hao hivi. Natoka bedroom narudi sitting. Nimwambie ama niache. Sasa unajifanya unatafuta socks na umeshika kwa mkono. Wacha hata socks. Kuna siku namuuliza simu na nimeshika kwa mkono. Phone yangu iko wapi? Na nimeshika kwa mkono. Mimi nikiwa kitchen pia nimesikia so me like let go. Mwambie babe, si uende utachelewa. So nikimwambia hivyo congratulations. Kumbe umesikia. Ngoja hiyo. Like anashinda akijizungusha tu around the kitchen. Na naona tu ashaitwa. So namwambia si ushawe tu uende na usitake long. Ananiambia babe. Hizo ndo zile challenge nasemanga kwa relationship. Time inakuanga kitu ya essence. So what I did sometimes back kurecover hiyo story yote. Actually it was this year. Kurecover hizo challenge, nilimuulizanga babe, off yako iko lini? Akaniambia kuna siku na plan, nichukue Monday, Tuesday na Wednesday. Okay, mali mimi na work tuko flexible. You choose any time unataka kwenda. Nikamwambia hiyo siku sawa, wewe ni confirmie kama uko sure. Iko sawa, wewe niambie. Akaniambia by the way kwanza kesho si yuko. Nikamwambia hata mimi nilichukua kama ujui. Nilikuwa tuko na wewe hapa sasa hakuna mali na. Sasa wewe umechukua hii ni kuja kukava zile mistake boss. Lazima zimesimu. Lazima. By the way siti ni kuzima simu. Umetoka off, sasa unazima simu. Kuzima simu yangu siti nazimanga because kuna kitu nafanya na simu yangu or something. No. Ni because kama ni time yake, wacha ikuwe tu ni yake. All these other things can wait. Unaona? Because at the end of the day, sikufi after 3 days, I still come back. But when it comes to her time, pia mimi ni feel guilty saa zingine. Unapata kama hizi nimekuwa shift ya usiku, I'm like, no, I should ni time yangu na mama. So hiyo kitu pia inanisumbua. Inakusumbua. But ni kazi lazima tufanye. So my people nakwambia so far so good, tunaendelea vizuri. Nakwambia na show ya leo pia mimi feel like kai show tunataka tuishe. Mimi I'm getting inspired hapa hivi. Pole tu na learn. Msinione hivi I'm coming. Lakini mimi sitaanzia pale kwa small sis. Hapo tu nimekuza. Hapo ilikuwa ya Masai. After show nitamuona hapo kando aniambie bro, tuongee tu sinio Masai utaniambia kama small bro kabisa. Bro yenyewe hivi. Sasa hapa niko kazi, job yako Masai ile una feel like niko kazi, yako mbali pia na pia kuna job uko na challenge sana. Pia kuna kongana ya wale watu I own you nini go feel like kuna kongana hizo challenge. Mimi ama yeye wewe. Yeye ako kazini, uko kazini sasa na pia kuna wale workmates nini ma stress zao. Sasa uko job. Umetulia unafanya kazi, then kuna workmate hapa naona wewe acha leo nichokoze treasure. So una turn off aje, unaambianga wewe mimi niko na bei ama nini. Kuna kitu mimi niliambia Masai the moment we started our relationship that in this world usiwaisema uko na dem ati hautakatiwa na mademu wengine. Kweli. Ama mimi nisiwaisema niko na chali na siwezi katiwa na machali wengine. So nikamwambia because he had some anger issue na mdemu wote anakuja kumuongelesha like anamjibu vibaya. Nikamwambia no. Jua si makosa yangu kuja nikupatie, ni makosa ya feelings zangu. Kweli. So we kama Mr. Brain ukikuja niambie Triza kuna venye nitakuelezea kila kitu in a very polite way, nikwambie yeah Mr. Brain, I know this is what you want but easy happen because this is how it is. But sasa shida inakujianga nimekuelezea hivyo, nimekuelezea for the first time, second time and you still insist. Sasa shida inakuanga hapo. Sasa ufanya nini? Hiyo inakuanga mbaya and I feel so bad saying this out. There was a time naweza sema niko na
mtu anaweza sema kuna authority mahali. Kuna jamaa amenisumbua like severally sana, and he was my driver. So I could explain to him kila kitu, ninamwambia iko hivi na hivi na hivi. Ni driver wako anakusumbua? Yani driver wangu ananisumbua na ni job. So tunaona and because we are traveling into many places, kuna zingine tunaenda tunalala huko. So the guy one time nikaenda na wow out and nikawasort kwenye watalala. So mimi ni mdem, room yangu itakuwa peke yangu. Kweli. So niko kwa room yangu nikasikia knock. Kwenda kuangalia ni yule mjamaa. And then akakuja in. Nikamuuliza, so what are you doing here? And the good thing is that I work with my brother. So anywhere we go na naona ni mali risk na ina brother. So I called my brother nikamwambia kuja kwa room yangu. So the brother came na tukamrusha nje. When we came back niliandika barua ikaenda kwa ofisi na akafutwa. So like I've done these to two guys. Just because of I'm trying to explain to you because mimi kuna ile heshima yangu nimejiwekea kama mwanamke. Utakuwa unakuja unaniambia kitu na yani mara moja naingia box. I know what I'm doing. So ushaisha hizo challenges na Masai kumwambia we kuna hawa watu. Yeah. Masai una feelaje like bibi yangu anasumbuliwa kazini? One thing mi usema, and as a man ukishaletewa challenge ka hiyo na wife yako or someone you're dating, usikue quick ku react. Yeah. Always sit down, reason kwanza. Muna relationship yenye mna work nayo iko aje? Mali penye mko ako vipi? Unaona? You reason. But kuna time ilikuwa imefika hadi wasi nikamwambia, ukishindwa kusolve hiyo, just call me. Nitakuja hapo to solve. Yeah. Kuja job. Yeah, because now I'm the man and I'm standing here like a man to Triza. Unajua like venye alikuwa amesema, kuna time nikiwa na yeye, any lady will text me. Me also rude. Why? No, so rude. Kwa nini sasa uko juu kona be? Nilikuwa single, where were you? Unajua hizo vitu kuja after wakati umefaulu tu hivi ndio. Pa sasa wewe asira yako ni ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi time yote? Sasa nishapata msee, nimeanza kubuild something. Sasa mtaka tena kuja kuharibu. Na immediately msee nimesema naye, mtakaa pia nyinyi, mtaishia. Sasa asira yako ilikuwa ni mlikuwa wapi? Mimi tu ni yenyewe. Na by the way alinifight sana. Akaniambia hapana, whatever thing you're doing sipo. Kama ni mdemo nataka sometimes wengine walikuwa wanataka help. Na unajua if they get my number naweza wasort. Yeah. But ile design ameni approach na feel like kama kuna kitu personal msee. Hiyo tuache tu. Ukiviza no goes on. But ndio hivyo. Sasa wewe ulikuwa na hiyo anger management ndio ilikusaidia kusaidia. Sasa how do you take like chana na kukujia na kwambia but let me tell you kuna kitu watu hawajuangi in every relationship kukosana na kupendana it's a norm. Msisema ati wase wako perfect. In this life nobody is perfect. Na ile kitu nimekuja kurealize when you grow out of anger, nimekaa naye several years. I've never laid my hand on her. Mimi namwambia ngele sikunikasirisha, nisikie umenikasirisha kabisa. Nitakushika tu hivi, nikuwekele kwa mabega, nikubebe, mali ndachokea na kuweka tu hapo chini na niacha na wewe. Asira itakuwa imeisha. Itakuwa imeisha. So wewe. Sasa kwa nyumba nyinyi mko wawili. Mnakaa like mko tu, unajua kuna video niliona nikafeel like this couple is the best couple so far nimewitness. Triza is naweza sema ni mfani. Masai yuko hivyo pia is a kind of comedia, unajua. So kwa nyumba nyuka aje? Kwa nyumba yetu wachana nayo. Nyumba yetu ni ya wazimu. Triza kwanza niliona Triza umepaka hadi umevaa. Kwanza ngoja ile logo ulikuwa umevaa Triza ilikuwa ya nani? Sema tu kweli. Hiyo size iko ya Masai. Ni number 48 kwanza. Triza hiyo trouser ilikuwa ya nani? Hiyo trouser na hiyo shati. Kwa hivyo sema time alikuwa mdogo. So nikaingia kwa box. Sasa niko mkubwa. Nilikuwa kadogo kitambo. Box natoa hii inaweza. Mkatoa asubuhi unasema leo let me do this. Brain, let me tell you. Kwa nyumba yetu tukiamka na kuna venye amenikosea ama nimemkosea, hiyo kukosana itaisha. Tutaendelea tu hivi, mtu afanye kitu fani ama mtu aanze TikTok. Nani anakuanga fani sana? Before you meet Masai, life yako like kuna venye change ama? My life has totally changed. Hallelujah. Yeah.
Everything like positively or yeah. ndio unasema tu change pengine. Yes. Kuna huyu msichana anakuona hapa hivi ameanza tu kusikiza hii story kuanzia mwanzo. Ana feel like mbona mimi nisipate kama Triza? Unaweza mwambia nini? Asipate kama Masai. Apate tu ka Triza. Yani mimi sasa mimi nikweka Triza nipate humble guy like kama Masai. Mimi naweza mwambia tu always in this life be yourself. Be yourself. And whatever thing you're doing, never doubt yourself. Wow. If you get a man, akunanga perfect man in this world. If you get watu wazimi yako unajenga. Yeah, kwa wazimi yako jenga. So kuna wazimi hapo yani. Imejengwa. Hii ni wazimi imejengwa. Wazimi imejengwa. Wazee guys, ebu mika kama mjalani anything so far, nakwambia you are missing a lot. Anza coach kuanzia mwanzo. So tuko na Masai hapa hivi na Triza, these two ni familia. Ile mnaona hivi, mimi kwanza wa respect sana. This family ukitaka ku grow, our family is the best family to grow. Now, ukitaka tu advice, mimi kwanza these people vile nimewajua tangu niwajue, they have been so positive. Sijaiona like nikaa napotoshwa, naonanga tu hapa nikaa na learn. The more I learn. So Masai, before tumalizie show, lazima tuongelee kitu ya wanaume hapa hivi kabisa. Lazima wanaume tunaweza choma. Lazima tuchome, si ndio? Kidogo. Sasa hii ni wanaume. As a radio presenter, sasa nao hii ni show yako. Kwa radio. Ongea nao mwanaume hapa. Mimi ile kitu naweza kuambia. Kwanza tusitoe wewe mwanaume, huyu ni boy. Boy. Okay, sawa. Me one thing I would say, if you are a man, you are a boy outside there and you really want a serious relationship, you need to invest. Na siku invest na kuambia ni pesa. Let me tell you, ladies don't love money. But we've been made, tumekuwa customized like wademu wanapenda do. Wani sisi it's a mindset. Tumekangwa wademu wanapenda do. If you need to invest in anyone, money is just like a small component of it. Invest your time. Invest your attention, invest your feelings, invest his understanding, invest in that person. Like wakati simu na ilia hivi ni yake, hata nikiwa katikati ya show. Nilikuwa napiga interview. Msikilizaji narejea. Babe, unasema? Kwa hivyo hii kurejea iko kwa ati ni kurejea ni a break. Nimeona simu. So namweka kama first priority. Yeah, she's always my number one priority. Na hiyo ni kitu mimi huambia wasee. Na kitu kingine ni maboys, mimi nitasema sisi ni wanaume. Unang'ang'ananga kushinda hati ya mdem. And once you have it, unaanza kutafuta watu wengine tena. Wengine 13 na kuna ile moja hapo kwa ujite bazu ama ujite pesa ndio OG. But acha nikwambia kunanga ubazu kuwa na madem 40. Hakunanga. You just waste yourself. Ile kitu kwanga important ni take that one person, that imperfect person. Make him or her when unataka akae. Unaona? Because ukiingia kwa relationship, mimi na think east. Umse mwingine na think west. Ndio nyinyi wase wote mfikirie north. It takes time, it takes sacrifices, it takes a lot of pain. Ikona sometimes like na feel babe nimekukosea. By the way nimekukosea and I'm sorry. Kwa mwanaume kusema sorry. Unajua nimesikia ati babe I'm sorry nikalia lakini sitaki kuguzia hiyo ni yangu. It happens. Na especially ni msee mwenye una value na ni msee una feel mko na connection and you want to do something with that person, inafikianga that point. Na ikifikia that point, it doesn't mean that when you're weak, that you can't act like a man, that huwezi mshika umchapanisha kwa ukuta. No. Kuna kale ka soft spot. Kila mwanaume uko nako, especially when it comes to that person when you really care for. Yes. Wow. So, it's up to you now. So that you take it ama Kenya mesema useme hiyo ni vitu tumezoea kusikia. Sometimes watu misunderstand the information. True. Sasa hiyo maybe umemwambia invest. Before asikize about your investment ulikuwa unaongelea alisema tu invest hiyo ni ndio kawaida. And that is the notion imekuanga. Na wana skip hiyo part. Mdem ni pesa. Mdem ni pesa. Kuinvest mimi saa hizi
wacha nikwambie hata nikapata. Sasa kwanza amesema hujamtumia fare. Sijawahi. Nijua na hata kumtumia nikafanya mistake nimwambie babe nisaidie na 5k. Ndakurudishia next week sitapewa. But babe nisaidie na 5k ndapewa. Because nikimwambia ndamrudishia niuliza okay, sasa tumeanza kukopeshana do. Yeah. So okay, mimi ni nani kwako sasa? Unaona hii bala issue yote ni babe, wewe nisaidie tu na do. Babe nisaidie. The same case yake kuja saa hizi, mimi ni feel vibaya sana. Nimetoa do yangu nimekupea. Then itafika point unakumbuka ile do ulinipatia ndio hii. Imagine I won't take. Because ukitumia nikaa nimetumia. Si feel pain ukitumia. Unaona? So hiyo ndio inakuanga. Na ukiambia mzee invest kwa mtu wake, you want her also to look good. Utaki akae chwara. Kweli. Unaona? Utaki akae chwara. Mpeleke hapo hivyo kwa Define Collection hata ushaipeleka Define Collection wapi? Ni ngare. Ni ngare waseme umepata mbaba kwa ofisi. Anagopanga hiyo. Masai watu kutuambia vitu ufanyi. Define Collection Triza yes anakuja na from this couple, so we will still expect them here. Na unajua ni watu kwa shows day host watu mature hivi. Na feel like ni kama mimi ndio nafundishwa, ni kama mimi ndio nahostiwa hapa. So naendelea tutakuwa nao more to come. Na kama uko hapo hivyo na feel like mimi nataka tu kusikiza Triza sana. Manze eka notification bell hapo hivyo on, click the subscribe button. Na before I end lazima watu waambienge bana. Unajua tumesikia tu tulianza tunafaa tujue Masai ni nani, anafanya wapi, place tunaweza mget, handles zake pia, Triza pia hivyo. So tutaanza na Masai leo. Tuseme leo ladies, hata kama mnasemanga ladies first. Wanaume pia tuanze kujiweka mbele. Men before. So Masai, what do you do? Personally I'm a journalist by profession. But niko na course kadhaa, not only a journalist peke yake. I'm a radio tech, I'm a software engineer. Zingine ni gani? I'm a trainer, niko na courses kadhaa. Umesahau wengine. Na your husband. Sasa hizo ni profession. Hizo ni profession. So tukitoka huko, I'm a father, I'm a husband, I'm a brother, father-in-law bado ndio. Bado ni wadogo. Yeah, that is me. Social media zangu actually saizi yeye ndiye aliniintroduce TikTok by the way. Yeye ndiye alinifungulia account ya TikTok. Akaniambia babe, acha ujinga hii, as long as uko in media lazima ukwe hapa. So TikTok ni gentleman_Masai001. Hiyo jina imekaa hapo for a while. Facebook ni Robert Ledira, Twitter Robert Ledira. I use my official names kwa nini. Okay. Yes. Sasa uko hivyo wakikupata anytime wakikutafuta wanaweza kupata. Huko wanaweza nitafuta, but we talk serious matters only. Serious matters. Hapa wasicheze sasa. Ani mwapea warning mapema. Triza pia wewe hebu tuambie. Maybe tunaweza pata kazi. Ni vizuri kujua kwenye mtu anaweza fanya. Huyu ni mdosi. Huyu ni mdosi. Kwa hivyo Masai tuseme pia hata umeangukia bibi, umeangukia mali safi, pia umeangukia mdosi. Kabisa. Pia ndo wake kabisa. Na mimi nafanya na Zara Science. Yeah, it deals sana na neon science. Okay. Na nini nyingine? Kuna kazi. Kuna watu wanataka kazi. Opportunity. Yeah, so na social zangu niko na TikTok. Hiyo ni Triza Haj, kila mtu ananijua pale. Facebook ni Triza Njeri. Kila mahali Triza Njeri. Kila mahali mpaka kwake ni Triza Njeri. Kwa nyumba mimi babe. Babe wa. Kwa nyumba ni wife ama babe. Unajua kuna different ya babe na wife. Wacha nikuambie. It doesn't mean that ukishaoa mdem umweke kwa nyumba, you stop calling her the sweet names. I don't remember the last time I called her my wife. I don't. She's always babe, she's always my wife hizo mama nani kwa jogona. Sidi kumuita babe. I feel like si hizo jina unataka unawekea nani. So tumekuwa na show mzuri sana na my people. Nataka kusema thank you so much, na najua nimekatizia hata na wana feel like wanaendelea, feel like show imeisha mapema. Hii show haijaisha guys, inaendelea, so more episode to come, na trust me mtalan vitu mingi from this couple. Kwa hapo hivyo na feel you need advice, unataka tu kuwa mentored, hit me up, tutawa link up. Na before tuende huwa tunasemanga bye na unawaambia subscribe.
Sasa mimi sasa si host leo. Mimi niko na radio presenter na host. Hata Masai aniulize maswali hapo. Radio tunafanyanga aje intro ya radio? Okay, si kwanza kuna kale ka signature tune umezoea ukiingia. Kuna kangoma unapendanga. Kakiingia tu hivi hata listener anajuanga huyo ni nani. Unapenda ngoma gani? Okay, sasa nafanya rumba. Sasa nafanya show ya rumba usiku. Napenda Shalamua na Dezo. So nikishaika tu hiyo ngoma wanajuanga tu next. Na ya be favorite yako ni gani? Ile lazima tu play kwa kila. Huyu sasa na rumba. Sasa ile tunafanyanga I always give the last thing nikimaliza show. Kuna song anapenda. So mimi nikimalizanga show every day always I pray. Ni pray on link naambia waseni aje tulale poa tukutane tena kesho. Then ni utokanga na her favorite song Unstoppable. Lazima icheze. Sawa, sasa huyo ni Masai mwenyewe. Nakwambia lazima ukikuwa huko hivyo umefeel uko na be pia. Mchezenge, sasa zingine hata si lazima mcommunicate na words zile vitu wanapenda. Beba napendanga Dolly leo mchenjie, mletea red, kesho black ndio. Yaani kuwa na kwa romantic. Masai yeye ufanya nini leo na feel like amekuwa romantic? Too personal. Sana kuchezea ngoma wimbo yako. Guys, thank you so much. Bye. Subscribe. Thank you. These are the stories of my life, stories of my life.